Moja ya maswali ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara kutoka kwa wateja wetu ni ramani ambayo umeiposti, ramani ambayo umeiweka inagharimu shilingi ngapi? Sasa swali hili is very tricky kwa sababu unaweza ukawa na ramani moja ambayo mnaweza mkawa na ramani moja watu wawili, lakini mkatumia gharama mbili tofauti, kwa sababu gharama ya ramani au ujenzi haianzii tu kwenye ramani, ila ina mahali inapoanzia. Leo nitakwambia sehemu ya kwanza ambayo ramani gharama zake zinaanzia, ujenzi gharama zake huanzia, na hapa ni kwenye selection ya plot ambayo unachagua. Unapochagua eneo ujue kwamba unachagua whether kutumia gharama kubwa au kutumia gharama ndogo. Anayejenga maeneo ya Mbezi au anayejenga maeneo ya Dodoma, ramani ile ile ikijengwa Makete ambako kuna milima na miinuko mikubwa, gharama za ujenzi zitakuwa ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ya terrain. Sasa terrain ina impact gani? Au ardhi au kiwanja kina impact gani kwenye gharama za ujenzi wako? Kiwanja kina eneo au kiwanja kinaweza kikaathiri gharama za ujenzi wako kutokana na aina ya udongo uliopo, nature of terrain, miinuko na mipando iliyopo, lakini pia stability ya udongo jinsi ilivyo. Dodoma kuna maeneo, kwa mfano ukienda Mtumba kuna maji, ukija Dodoma mjini chini kuna miamba, eneo lake inaweza kuwa ni gumu zaidi, ukapata tabia capacity 250 hadi 200, lakini ukaenda maeneo kwa mfano Dar unakuta Mtwara unakuta ni maeneo ya chumvi. Kwa hiyo treatment inayofanyika kwenye msingi ni tofauti kabisa na itakayofanyika Dar, ni tofauti kabisa na itakayofanyika Dodoma, na ni tofauti kabisa itakayofanyika Mbeya. Kwa hiyo unaweza ukawa na ramani moja lakini mkatumia gharama mbili tofauti. So unapoenda kuuliza bei, ujue tu kabisa kwamba hii ni estimation, lakini ni vizuri mtaalamu akatembelea eneo lako la site au kamtumia picha za eneo lako la site, lakini vizuri akatembelea ili kujua nature ya eneo lako, na hii inaweza kusaidia wataalamu wakakupa gharama halisi za kile ambacho utakijenga katika jengo lako. Nishawahi kujenga mimi katika eneo moja la Njombe, na msingi ulienda kozi 19 ili introduce beam, introduce column, na utaona jengo ambalo lingejengwa mahali pengine lingejengwa kwa gharama ndogo zaidi. Kwa hiyo chagua eneo ambalo litasaidia wewe kujenga vizuri, lakini ikiwa umekosa eneo na umepata eneo hilo ambalo uko nalo sasa hivi na unahisi gharama inaweza kaongezeka, ni vizuri ukaita wataalamu wakatembelea eneo lako la site na ukapata gharama kulingana na eneo lako la site. Mimi ni Eman Paul na hii ni Limbo Nation Academy. Endelea kutufuatilia, tuandikie chini kwenye comment unahisi eneo linaweza kuathiri vipi gharama za ujenzi. Karibu kwa maoni yako.